Ofisi ya raisi, na naomba mtulie, vihoroho visinani. Make nimeona nyuso zimesha badilika, vifua vinapiga vikubwa hivi. Naomba tulie ni sikuacha mtu. Ofisi ya raisi TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Umi Ali Mwalimu. Na naibu waziri watabaki wale wale, Festo John Lugange na David Silinde. Ofisi ya utumishi na utawala bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa, na naibu waziri atabakia Deogratius Ndejebi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya raisi, nampa kazi maalumu. Ofisi ya makamu wa raisi, waziri wetu ndani ya ofisi ya makamu wa raisi ni Suleiman Saidi Jafo, na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande, ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama, na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya rais, nimeishusha ndani chini ya waziri mkuu. Waziri hapa atakuwa Geoffrey Mwambe, na naibu wake ni William Tate Olenasha. Na nataka niwaambie, muende mkaunde haraka hii wizara. Natoa muda wa miezi mitatu, wizara hii iwe imeunda. Vinginevyo mnanionyesha kwamba hamjui mnalotakiwa kufanya ndani ya wizara hii. Wizara fedha na mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi, na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi sikuigusa, anabaki aliyekuwepo. Mambo ya nje, waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk. Wizara mambo ya ndani inabaki kama ilivyo. Wizara Ujenzi na Uchukuzi inabaki kama ilivyo. Wizara Biashara na Viwanda, waziri atakuwa Alexander Kitila Mkumbo, na naibu waziri wake atabakia kuwa Exaudi Kigahe. Wizara ya Madini inabaki kama ilivyo. Ardhi inabaki kama ilivyo. Maji inabaki kama ilivyo. Michezo, waziri ni Innocent Bashungwa, naibu wake atakuwa Pauline Gekul. Nimemtoa Ulega kwenye michezo, nimemrudisha kwenye mifugo uvuvi kwa sababu alikuwa kule na amefanya kazi huko, aende akamsaidie waziri kule. Elimu, sayansi na teknolojia inabaki kama ilivyo. Wizara ya Afya, maendeleo ya jamii, wanawake, watoto, wazee, mambo mengi, waziri anabaki kwa Dorothy Gwajima, naibu waziri Godwin Mollel. Nimewaongezea Mwanaidi Ali Hamisi akashirike maendeleo ya jamii na mambo ya wanawake na watoto wao. Wizara ya Nishati inabaki kama ilivyo. Wizara ya Utalii inabaki kama ilivyo. Wizara ya Kilimo inabaki kama ilivyo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kama nilivyosema, waziri anabaki kuwa Mashimba Mashaka Ndaki, na naibu waziri atakuwa Abdallah Hamis Ulega. Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri na naibu waziri wanabaki kama walivyo. Kwa hiyo ndugu zangu mawaziri, kwanza niwapongeze kwa kubaki. Na nimeona niwabadilishe kwa sababu kwa sasa hivi, toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi, ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe. Lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza.
tunaanza na hawa. Awamu ya sita inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumuache njiani. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu. Kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huo hamwapangi kazi. Kuna kudharauliana. Na hata sasa hivi, na baadhi ya kesi, manaibu anadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya sita. Dharau zikiendelea, basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi. Ni kazi na sitaki kusikia kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mkachape kazi. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa leo itoshe. Niwashukuru sana. Niwashukuru wote waliokuja kutunga mkono kwenye jambo hili. Lakini wale mawaziri ambao itabidi wape, niseme tena zege hailali, tutapishana tena kesho hapa sana asubuhi. Tukienda mapumziko ya Easter, mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo tunaingia Easter, aliyenuna kanuna, aliyefurahi kafurahi, lakini tukiingia Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo kwa mawaziri ambao wanabidi waapishwe, wataapishwa hapa. Kuna jambo jingine kwamba baada ya kumteua ndugu Bashiru alikakurwa kuingia bungeni, nafasi yake iko wazi ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo nimemteua balozi Hussein Yahya Katanga, balozi wetu ambaye yuko Japan. Atachukua nafasi ya katibu mkuu kiongozi, afu ile nafasi aliyoiacha tutaona nani tumpeleke. Asanteni sana. Bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake. Asante.